Una masu bukeri zingila inchi yetu, avina mari yetu kuchukuliwa na wakoloni. Joan Mukami, who was hit by a panga as they were searching for pasture for their livestock at their farm, underwent two eye operations, a situation that almost put a halt to her school life. Sadvo nilidungwa na kazi yangu mwingine tulikuwa tunachuna majani ya buzi sana mimi kuchukua nilikuwa nachukua nikuweka kwa ngunia. Saa panga ikakuja na nyuma ikanikata. Sasa nilikaa home miezi sita. The encounter could, however, not deter her zeal for education and creativity as she fought her way until she managed to record two songs informed by previous and current happenings in the country. Nilianza kujiangalia hizi pictures ziko huku kwa nyumba. Mostly nilikuwa najiangalia iko hapa kwa ya Kenyatta. Sasa nilikuwa nauliza babangu kwani ni Kenyatta alifanya duva afungwe je kwa jela. Duva akaniambia alikuwa anapigania ichi yao. Sasa diva nilianza venye tu alikuwa ananiambia diva na mimi nilikuwa nafikiria kuimba wimbo. Sasa nikajikuta nimesha wimbo. In her song titled Viongozi, Mukami reminds Kenyans how troubled the country was in the hands of colonialists. Speaking at their home, Mukami expressed optimism in furthering her education and development of her singing talent to both inform and entertain Kenyans. Senye tulienda kunini, mi nikuwa number 2. Na adiva nikuwa nimepata max 390. Sa adiva, cha, walimwengu walifurahia wanafunzi. Sasa, hiyo sio kitu ya kawaida atineza. Mtu anaweza kaa hiyo home ziyote afu akuje hapa, apate 350. Paka watu walishanga. On his part, her father, Francis Mara, narrated the troubles that his family has gone through to bring up their children, including doing menial jobs, doing small-scale farming, among other activities, but have never lost hope. Kasema sitakoma, nitasukuma na naye tu, Mungu siku moja atakuja. Na atatutoa kwa hii maisha tu, atuweke kuturekeza katika maisha ingine. He praised Mukami as a jovial visionary and optimistic girl, who, if supported, can achieve so much that can help the society. Nikinaweza taka nikikuwa mkumba, nikusaidia familia yangu, tujenge nyumba ingine ya mawe, niwasaidie vizuri, hivyo. Robi Omondi, K24, Newscut.